Hello dears, karibuni tena. Leo tunaandaa mozzarella cheese. Stay tuned ili uone all the steps na wewe ujaribu kutengeneza, ni tamu. Tunavyojua cheese hutumika katika recipes kibao duniani, lakini cheese yetu hii tunatengeneza maalum kwa ajili ya kutengeneza ama kupika pizza. So hapo nimeshaweka maziwa yangu kwenye jiko, nimeweka medium heat, ndio maana nilikuwa na check moto kama sufuria imeshashika moto. Maziwa yanatakiwa yafike joto la ambalo unaweza ukalicomprehend, yani ndio maana nikawa ninaweka kwenye mwili wangu joto ambalo yani kama maji ya kuogea hivi. Likishafika hapo joto lako ndio utajua maziwa yako yako tayari. Utazima jiko and then weka vinegar ili tuweze kutengeneza cheese yetu. Right away ukishaweka vinegar utaona kabisa maziwa yako yanaanza kukatika. Kwa hiyo tusubiri tuone hiyo step. Utaona maziwa yako yanakatika, yanaanza kutengana, alafu yakishatengana sasa ndo utajua kwamba hapo ni tayari. Wakati unafanya hivyo, make sure umeshazima jiko lako. You don't do that moto ukiwa uko on. Nilisahau kusema maziwa yangu ni lita 1 na hapo nimeweka robo kikombe ya siki ama vinegar. Weka siki ama vinegar, unazima jiko. Kisha umezima jiko, hapo nilisahau kidogo. Unaona nimezima. Unaweka kidogo kidogo siki yako, unakoroga, unaweka tena kidogo, unakoroga mpaka unamaliza kikombe chako, and then utaona reaction ya maziwa inavyotokea. Kama unavyoona inaanza kutengeneza kama mabonge hivi. Haya, tukaone what happened next baada ya kutengeneza mabonge. Ingine ni kama mnavyoona, naenda kuchuja yale mabonge yetu. Hayo ndio yanayohitajika na sio maji yanayochujwa kwa hapo chini. Kwa hiyo haya mabonge ndo litayabumba, ndo litakuwa li cheese letu sasa. And then niwape tu niwaambie kwamba that was the first time ninatengeneza cheese na mimi. So inawezekana nikawa nimekosea, lakini pia inawezekana nikawa nimepatia. Lakini tukaone mbele inavyokuwa. Wakati unachuja cheese yako, make sure unaikandamiza hapo kwenye chujio ili maji yote, excess water, yapate kutoweka. Toa maji yote kadri uwezavyo. Kwa hiyo endelea kukandamiza huku kama vile unatengeneza donge, yani kama vile una form donge fulani hivi, lakini unakuwa unakandamiza ili kutoa maji. Utaendelea na hiyo stage, alafu utaingia stage nyingine ambayo utaona nimetumia mikono ili kufanya hii process iwe effective zaidi, yani ili maji yapate kuisha zaidi, kwa sababu kwa mwiko tu nimeona kwamba haitatosha. Kabla cheese yako haijawa ngumu, stage nyingine unaiacha kwanza, unabandika sufuria lako la maji, unaweka chumvi kidogo ili chumvi itumike kutest kwenye cheese yetu. Mtaona maji yanatakiwa haya yachemke zaidi ya maziwa yalivyochemka. Maziwa tulichemsha tu kidogo ambao unaweza ukaweka kwenye mwili na usiungue, lakini maji yanachemka, yanatakiwa yachemke zaidi. Tuendelee kuona itakavyokuwa huko mbele na ili tupate kujua haya maji tuliyatumia kwa jinsi gani kwenye cheese yetu.
nilivyoambia awali kwamba itafikia kipindi utaichukua cheese yako kwa mikono na kuweza kukamua ili maji yote ambayo hayahitajiki yapate kutoka. Na unapokuwa unakamua cheese yako ndio itakuwa nzuri kuliko ile ambayo imeachwa maji. Angalizo, make sure umenawa mikono yako vizuri na imekuwa misafi kabla ya kufanya hii kazi. And then utakapoweka cheese yako katika yale maji ambayo ni ya moto na yana chumvi, be careful usiungue. Don't go na hiyo stage. Zipo sababu mbili kuu ambazo zinafanya tuweke cheese yetu katika maji ya moto yenye chumvi. The first stage ni kwamba iwe elastic, yani cheese yetu isiwe ngumu, iweze kuvutika fulani, yani inavutika au inakuwa ina bounce, yani laini. Lakini pia cheese yetu ipate kuwa na ladha, kwa sababu ukikumbuka cheese yetu maziwa tuliweka tu vinegar, yani siki, hatukuweka chochote kile. Kwa hiyo tunahitaji salt ili cheese yetu iwe na ladha. Utaweka cheese yako kwenye maji ya moto dakika chache tu, sio uweke muda mrefu. Kwa hiyo inaweza ikatumia dakika 1 au 2 hivi, afu unaitoa cheese yako. And then unaiacha sehemu inapungua upepo kidogo, inakuwa katika room temperature, yani inakuwa na temperature ya kawaida ambayo utaweza kufunga katika karatasi lako zuri. And then utapeleka kwenye fridge yako. Kwa sababu before using it inatakiwa uweke kwenye freezer, uweke kwenye freezer masaa 2 ndio unaweza ukatumia. Sasa inakuwa iko vizuri zaidi. Na pia tip nyingine ni kwamba cheese yetu inaweza ikakaa kwenye freezer for almost 30 days. Yani inaweza ikakaa hata kwa mwezi mzima na ikawa bado iko fresh. Kama nilivyowaambia hapo, cheese yangu nilikuwa nimeshaiacha dakika kadhaa, imepoa. Sasa hapo nilikuwa nawaonyesha jinsi ambavyo nitaweka katika mfuko wangu msafi kabisa. Nitaweka na kufunga vizuri, ready kuipeleka katika freezer. Usiweke kwenye friji ya kawaida, maana kwenye friji huwa kuna sehemu mbili, sehemu inayopoza na inayogandisha. Hii inafaa uweke sehemu ambayo inagandisha kwa sababu inahitaji baridi zaidi. Hapo cheese yetu iko tayari kabisa kupelekwa katika friji. Hii recipe ni rahisi na mtu yeyote anaweza kujaribu kutengeneza mozzarella cheese. Unajua homemade cheese haiwezi kuwa perfect kama ile cheese ambayo wanatumia chemical. Kuna chemical moja ambayo inatumika kutengeneza cheese ambayo inaitwa rennet. Hiyo chemical ndio inatengeneza, ukishaweka kwenye cheese inavutika vizuri, alafu inakuwa laini kama donge la unga uliokandwa. Lakini kwa sababu hii ni homemade and unatumia ingredients ambayo unazo nyumbani, na nimependa pia kuonyesha ili pia na nyie mpate kujaribu, kwa sababu naamini vinegar watu wengi wana nyumbani, au hata kama hauna ni rahisi, inapatikana katika maduka ama supermarket. I hope you try this. Till next time, bye.